na gari nyeupe na watu tafadhali kwa heshima yako usije kutukana. Niko tu pasenda. Na yangu moto imeisha baba. Kati ni hapa. Nimepata shukrani lakini. Ndio nafika sasa. Mimi nilikuwa bahatika nikakuja mbele yangu nikaanza tu sasa. Uko na chanja? Nimefika 1.8 mimi mpaka kufungua. Wanani? Lakini sasa hivi nimeingiza. Wewe unajiona kama usiku. Na kwani hii yangu imezima? Wanani pia yangu ni kama si unaweka tu tusimame pamoja. Kama ni shimo moja. Wanani nini wanaendelea hapa? Si wanavivu. Wanavivu. Kama unataka kuview si uende huko. Si nilimuonea huko. Si tulikuwa tunachoma si nilikwambia. Hey! Mnakutambulisha kwanza before mchukue picha hapa. Nataka. Tunapiga. Eh? Tutaki picha hapa. Kazi. Mimi hata nini? Kutoka kwenye gani? Sudi kitu. Kitu. The media.
The media barzena. Alikuwa best yetu sana. Tunampenda sana. Sasa sisi tunataka post kwa Nairobi. Kuna nini? Tuko na huzuni. Usitukuze. Sasa tunajua. Toa huyo mtu kwa Nairobi huko. Na boss. Toa huyo mtu kwenda huko. Toa kabisa. Weka penge kidogo.